Rais wa Marekani Donald Trump amtupia lawama rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kutomaliza vita vyake na taifa la Urusi. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura awasa maafisa wa jeshi hilo la polisi kuheshimu maadili na viapo vya kazi zao. Na katika michezo, meneja wa klabu ya Simba Ahmed Ali azindua kampeni ya kuhamasisha mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho baina ya Simba na timu ya Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo. Usiku huu msomaji wako ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Rais wa Marekani Donald Trump ameanza tena majaribio yake ya kumlaumu kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa uvamizi wa Urusi, akimtuhumu kwa uongo kuhusika na mamilioni ya vifo vya raia wake. Akizungumza wakati wa mkutano na rais wa El Salvador Nayib Bukele katika ofisi ya Oval ya ikulu ya Marekani huko Washington DC, ambaye sasa ndiye mshirika mkuu wa kiongozi huyo wa Marekani katika kushirikiza gereza potofu la El Salvador. Haji Bwegege ana taarifa zaidi. Rais Donald Trump amesema unapoanzisha vita unapaswa kujua kwamba unaweza kushinda ama kushindwa. Huwezi kuanzisha vita dhidi ya mtu ambaye ni mara 20 ya ukubwa wako na kisha ukawa na matumaini kwamba watu ama mataifa fulani yatakupa baadhi ya makombora. Uhusiano kati ya Trump na Zelensky umekuwa na wasiwasi mkubwa tangu rais huyo Marekani kushangaza ulimwengu kwa kufungua mazungumzo na Urusi mwezi Februari. Katika kuelekea mzozo wao wa televisheni mnamo Februari 28, Trump alirudia mazungumzo ya Moscow akiilaumu Ukraine kwa vita na kumuita Zelensky dikteta bila uchaguzi. Zelensky tangu wakati huo amejaribu kurekebisha mambo, ikiwa ni pamoja na kutuma ujumbe Washington wiki iliyopita ili kujadili mkataba wa madini ambao Trump ametoa wito ambao ungeipa Marekani upendeleo wa kupata maliasili ya Ukraine, lakini kiongozi huyo wa Marekani amezidisha matamshi yake katika siku chache zilizopita. Trump hata hivyo alisisitiza kuwa makubaliano ya kumaliza vita vya Ukraine yanawezekana licha ya shutuma za Ukraine kwamba Moscow inakwama, huku akinukuliwa akisema kuwa nataka kukomesha mauaji na nadhani tutafanya vyema katika suala hilo. Nadhani mtakuwa na mapendekezo mazuri sana hivi karibuni, Trump aliongeza kusema. Haji Bwegege, Channel 10 Plus. Asante Haji Bwegege kwa undani wa taarifa hiyo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema amefanya mhadhara na wanafunzi wanaohudhuria kozi ya uafisa na mkaguzi msaidizi wa polisi katika chuo cha taaluma ya polisi jijini Dar es Salaam. IGP Wambura amewakumbusha askari hao kuendelea kuzitumikia nafasi zao kwa usahihi kwa kila hatua ili kutoa huduma bora kwa wateja wanaohudumia na kudhibiti uhalifu na kulinda raia na mali zao. IGP amesema askari polisi wana wajibu wa kuhakikisha anajenga mahusiano mazuri kati yao, jamii na taasisi ili kuweza kubaini, kutanzua na kudhibiti uhalifu na kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii. Aidha, IGP Wambura ametumia mhadhara huo kuwakumbusha askari kote nchini kuhakikisha wanasimamia usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Wahitimu wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha 846 KG Luwa Manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wameeleza kunufaika na mafunzo hayo na kuishukuru serikali kwa kuwapa nafasi ya kupata mafunzo ya kuwa wazalendo wa taifa lao. Willy Brody Sumia ana taarifa zaidi.
ni vijana wakihitimu mafunzo ya awali ya jeshi kupitia kambi ya JKT Lua. Tumejifunza kuwa wavumilivu na kutafuta utatuzi wa changamoto zinazotukabili badala ya kujikita katika malalamiko yasiyo na msaada. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kwa kujifunza kutafuta suluhu zinazofaa na kujiweka katika mtazamo chanya, tunaweza kuwa na uwezo wa kuvuka vikwazo vyovyote na kufikia mafanikio endelevu katika shughuli zetu za kila siku. Mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyankia Ali Chirukile amewaonya vijana kutokujiingiza katika vitendo viovu na kuwataka waendelee kuwa wazalendo. Serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya JKT. Ndiyo maana imeendelea kuliongezea JKT uwezo ili vijana wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Niwatake vijana mkawaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya JKT. Pindi watakapopata fursa ya kujiunga na mafunzo ya JKT, wawe tayari kufanya mafunzo hayo. Hatuna Tanzania nyingine. Twendeni tukailinde mama Tanzania. Ni imani yangu mtafanya hivyo kwa sababu mmekula kiapo. Nikiripoti kutoka kikosi 846 JKT Lua, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilibard Sumia, Channel 10. China imezuia usafirishaji wa ndege za Boeing huku vita vya biashara vya Trump vikiendelea baada ya marufuku na kiwango cha 145% kwa bidhaa za Marekani wiki iliyopita, huku Donald Trump akikataa kusitisha ushuru kwa nchi kwa siku 90. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo. Habari zinasema mashirika ya ndege ya China hayatasafirisha tena ndege za Boeing CO huku vita vya kibiashara kati ya Beijing na Washington vikiendelea. Wiki iliyopita Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuwa China haitafaidika kutokana na kusitisha kwa siku 90 ushuru ambao utawala wake ulikuwa umetoa kwa mataifa mengine kadhaa. Badala yake alisema Beijing itapigwa kofi kwa kiwango cha 145% cha kuongezeka kwa bidhaa kwa Amerika baada ya kutoheshimu masoko. Tangazo hili lilitolewa kuhusu ukweli wa kijamii ambapo rais wa Marekani aliandika, kutokana na China kutoheshimu masoko ya kimataifa, ninaongeza ushuru wa bidhaa za China hadi 125%. Ufanisi mara moja. Aliongeza, nimeidhinisha pause ya siku 90 na ushuru uliopunguzwa kwa kiasi kikubwa wa 10% katika kipindi hiki. Serikali ya Beijing iliwataka wasafirishaji wa nchi hiyo kuacha kununua vifaa na sehemu zozote zinazohusiana na ndege kutoka kwa kampuni za Amerika, ripoti ya Bloomberg ikitoa vyanzo vinavyofahamu swala hilo. Hatua hii ambayo ni ya hivi punde zaidi katika hatua ya mwisho iliyoanza baada ya Rais Trump kufichua mapema mwezi Aprili aina mbalimbali za viwango vya ushuru vinavyorudiwa kwa mataifa mengi duniani ikiwemo Uingereza, huenda ikawa pigo kwa Boeing. Soko la usafiri wa anga la China linaongezeka na linatarajiwa kuwa kubwa zaidi duniani ifikapo mwaka 2043, likichukua Amerika Kaskazini na Ulaya kwa thamani ya karibu dola bilioni 61. Filipina Ndwata, Channel 10+. Matukio ya vijana kuvamia katika mgodi wa Barrick North Mara ulioko wilayani Tarime mkoani Mara yanadaiwa kuanza kurejea kwa kasi kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, huku serikali ikiombwa kukemea na kuchukua hatua kali kwa baadhi ya wanasiasa wanaotoa matamko ya kushinikiza vijana kuvamia mgodini. Musa Makale anaripoti kutoka Mara. Ni katika awamu ya pili ya ukabidhi madawati pamoja na viti na meza kwa shule za sekondari na msingi hapa halmashauri ya wilaya Tarime mkoani Mara. Kazi inayofanywa kupitia fedha za CSR na mgodi wa Barrick North Mara pamoja na mambo mengine, meneja wa mgodi huu Apolinari Ambiko anasema vitendo vya uvamizi vimeanza kurejea katika mgodi huo. Ongezeka kwa matukio ya uvamizi mgodini. Kwa kipindi kirefu tulishuhudia idadi ya vijana wanaovamia mgodi kupungua kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha mvua na tunadhani pia katika kipindi cha kampeni za kisiasa kitakapoanza, vitendo vya uvamizi wa mgodi vinaweza kuongezeka kwa kasi. Tunaomba hatua stahiki zichukuliwe mapema kukemea na kuzuia uhalifu huu, ikiwa ni pamoja na uhalifu kuchukuliwa hatua za kisheria. Mradi wa kutengeneza madawati
umepewa kipaumbele kutokana na uhitaji mkubwa wa thamani hizo katika shule za msingi na sekondari. Tabia hii inaonyesha kutompendeza mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi, kisha akatoa onyo kwa wote wanaofanya vitendo hivyo. Kwa wale ambao wanataka kufanya vitendo hivyo ovu vya kuvamia mgodini, waache. Ambaye ataendelea asipojirekebisha, kitakachomkuta asitulaumu. Wapotoshaji, wachochezi hawana nafasi katika mkoa wa Mara. Kabidhiwa kwa madawati haya pamoja na viti na meza sasa itasaidia kuondoa changamoto ya kukaa chini na kuongeza ari ya masomo kwa wanafunzi. Maana hapo awali kabla madawati hayajaja, wanafunzi walikuwa wanakaa chini na kitu ambacho kinapelekea mwanafunzi anasoma kwa kutokujiamini. Hali ilikuwa mbaya, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanakosa madawati yalikuwa ni machache afu wanafunzi ni wengi. Ulifanya ziara kukuta watu wanakaa chini, ukatoa maelekezo na mazuio kwamba unataka madawati na viti na meza vitengenezwe. Mimi kama mbunge nataka nione kile ambacho watu wananufaika, watu wangu wanapata nini katika miradi ambayo wanaifanya. Hapa Kanali Mtambi amesema kama hayuko tayari kuona wanafunzi wakikaa chini. Wawe na madawati shule, na si madawati tu, yawe ni madawati ya viwango. Musa Makari, Channel 10, Mara. Naam, unaendelea kutazama taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan. Channel 10 Plus. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Serikali imetatua changamoto ya wananchi wa kata ya Igumbiro, wilaya ya Ulanga, waliokuwa wakitembea umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma za afya, jambo linaloleta maendeleo makubwa kwenye sekta ya afya. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele kutoka Morogoro. Baadhi ya wananchi wakiongea na Channel 10 katika uzinduzi wa zahanati hiyo wameeleza namna walivyokuwa wakipata changamoto ya matibabu huku wakifurahishwa na kukamilika kwa zahanati hiyo. Sisi wananchi wa hapa tulikuwa tunapata shida kutokana na kwamba tulikuwa tunachukua umbali mkubwa kutoka hapa kwenda kupata huduma ya afya kama kwa jirani zetu hapa Milola. Yaani ni umbali wa kilomita kama 6. Kwa hiyo tunafurahi kwa jambo hili ambalo limetufanikishia kwa siku ya leo. Maana miaka mingi sana tumekuwa na kiu na chachu na hii zahanati. Tulikuwa tunatembea kwa umbali mrefu kwa kupeleka watoto kwenye chanjo, malazi, wa mama kujifungua. Kwa hiyo kwa hili jambo tunapenda kuwashukuru. Kwa maana kwa sasa hivi hatutaweza kwenda mbali kufuata huduma ya afya wakati hapa tunayo. Ismail Ali Usi, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, anatoa ujumbe mahususi kwa madaktari juu ya utoaji huduma bora kwa wananchi. Ombi langu kwa madaktari ambao watafanya kazi katika eneo hili. Ombi langu kwa madaktari ambao watatoa huduma kwa wananchi wa eneo hili la Igumbiro. Niwaombe sana ndugu madaktari, fanyeni kazi kwa ufanisi, wasaidieni wananchi wetu hawa kuwapa huduma ya afya. Isiwe leo hii kituo hichi nyinyi ndio ikawa chanzo cha wananchi hawa kupata changamoto ndani ya kituo hichi. Naelewa utaalamu wenu, naelewa ufanisi wenu wa kazi, na naamini wananchi wa Igumbiro sasa wataenda kupata huduma nzuri za kiafya juu ya kituo hiki cha zahanati. Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Ulanga Salimu Asham amesema awali kata hiyo ilikuwa na hali mbaya katika huduma za afya. Hali ya hapa ilikuwa mbaya sana, lakini baada ya kujadiliana kwa muda, wananchi hawa tuwape pongezi kubwa sana. Wananchi hawa walianza wenyewe mradi huu na baadaye serikali kuu ikatuunga mkono, lakini sisi wenyewe halmashauri tukaja kuleta pesa za kwa ajili ya umaliziaji. Na kiukweli pesa zile zimetumika kadri ya uwezo wake kwenye usimamizi wake, na leo hii tunaiona zahanati inaendelea kufanya vizuri. Mradi huu hadi kukamilika kwake umegharimu shilingi milioni 105. Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Ulanga utatembea kilomita 152. Utapitia miradi 10 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 1,340. Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limesema siku ya Jumanne uwezo wa kijeshi wa nchi hiyo haukuwa na kikomo kabla ya duru ya pili ya mazungumzo na Marekani kuhusu mpango wake wa nyuklia. Usalama wa kitaifa na ulinzi na nguvu za kijeshi ni kati ya safu nyekundu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo haiwezi kujadiliwa kwa hali yoyote. Msemaji wa Walinzi Ali Muhammad Naini alisema akinukuliwa na shirika la utangazaji la serikali IRIB. Irani na Marekani zitafanya duru nyingine ya mazungumzo mjini Muscat siku ya Jumamosi, wiki moja baada ya maafisa wakuu kukutana katika mji mkuu wa Oman kwa ajili ya majadiliano ya ngazi ya juu zaidi tangu makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 yaliposambaratika. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoani Mara imekabidhi gari kwa chuo cha ufundi stadi VETA Mara, gari lililokuwa limeagizwa nchini bila kufuata taratibu za kiforodha katika mpaka wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Musa Makali anayo ripoti kamili. Akikabidhi gari hilo, meneja wa TRA mkoani Mara na Solondemo kwa mkuu wa chuo cha VETA Mara amesema gari hilo lilikamatwa katika operesheni za kila siku zinazofanywa na kikosi cha kudhibiti magendo cha TRA katika mkoa wa Mara. Katika zoezi hili, gari hili lilikamatwa kwa mazingira ambayo liliingia nchini bila kufuata taratibu sahihi. Kwa hiyo likakamatwa. Na katika hali ya kawaida, gari kikamatwa au chombo chochote kikamatwa katika magendo, chombo chenyewe kinaweza kutaifishwa na kikagawiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali au kikauzwa katika mnada. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, mtu yoyote ambaye atajihusisha na magendo, kuanzia mzigo alionao mpaka chombo kinachotumika katika magendo, kiko kwenye hatari ya kupotea kabisa. Kwa sisi kama mamlaka ya mapato Tanzania, tutaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya kufuata taratibu ambazo ni rafiki ili kuweza kuokoa mali zao na kuweza kukuza mitaji yao. Chombo kwetu sisi hatusemi kwamba wananchi wakosee, lakini kwetu sisi ni fursa. Lakini hatusemi hivyo, tunasisitiza tu kama alivyosema meneja hapa, wananchi wafuate taratibu zilizowekwa na nchi yetu au taratibu zinazotakiwa kwa ajili ya kuingiza vyombo vya moto. Katika hatua nyingine, meneja anaeleza namna ambavyo kwa sasa matukio ya kuvusha bidhaa kwa njia magendo yamepungua. Sawa. Hali ya magendo kwa ujumla kwa sasa imepungua kwa sababu ya hizi operations ambazo tumekuwa tukizifanya. Na asilimia kubwa magendo ambayo yalikuwa yanapita sana kwa vipenyo ambavyo vipo katika mipaka yetu ni mafuta, simenti, sukari, ni vitu ambavyo vimekuwa wanapitisha sana kwenye vipenyo visivyo rasmi. Musa Makali, Channel 10, Mara. Mabalozi wa nchi mbalimbali wamefurahishwa na vivutio vya utalii vya Tanzania baada ya kukamilisha ziara yao ya kutembelea vivutio kwenye hifadhi za taifa za Serengeti na Ngorongoro, ambapo wamekutana na wadau wa utalii mkoani Arusha na kuahidi kubeba jukumu la kutangaza vivutio vya Tanzania katika nchi zao na nyingine. Jamila Omar kutoka Arusha nayo taarifa zaidi. Wakizungumza jijini Arusha kwenye hafla ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na benki ya NMB kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mabalozi hao wamesema kuwa Tanzania imebarikiwa kwa kiasi kikubwa katika utunzaji wa bioanuwai, hali inayostawisha asili yake ya kimazingira, lakini pia wanyamapori. Takwimu zinaonyesha kwamba Wakenya ni baadhi ya wageni wanaokuja Tanzania wengi zaidi. Vivutio, ingawa tuna vivutio pia vya wanyama wa pori, lakini mazingira hayafanani. Kama ile Ngorongoro Crater ni ya kipekee. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba tufanye mazoea ya kutembeleana sisi kama jirani. Kirudi nyumbani Burundi nikawaambia ni kwamba huoga tunaenda Ulaya, tunaenda wapi kutembea vacation likizo, lakini kuna vitu vizuri karibu yetu. Kuna vitu vizuri karibu yetu, tena not very expensive, kwa sababu Mrundi akiwa ni mtu wa East Africa akija hapa kuangalia vivutio tofauti anachukuliwa kama Mtanzania tu. Utalii ni miongoni mwa uti wa mgongo wa taifa letu. Sasa hivi unachangia 25% ya pato la taifa, makusanyo ya taifa.
Sasa tunataka sisi kwa utaratibu huu tuchangie kuikuza hiyo asilimia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba asilimia hiyo itaongezeka. Benki kama ya NMB kulingana na suluhisho tunazozitoa na huduma tunazozitoa, kuna maeneo ambao tunaweza kuboresha na tunategemea kwamba tutaweza kuongeza capabilities zetu pamoja na suluhisho zetu sana sana kwa upande wa huduma za kidijitali. Baadhi ya mabalozi hao wamefanya ziara ya siku 3 kwa kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo Tanzania bara na visiwa vya Zanzibar iliyopewa jina la Diplomatic Safari. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Taasisi ya Marine and Coastal Community Conservation MCCC imekabidhi fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 10 kwa vikundi vya utunzaji wa mazingira shehia ya Jongoni kupitia mfuko wa kutunza bahari Mkuba ili kusaidia shughuli zao za ulinzi wa bahari na viumbe vyake. Taarifa kutoka Pemba inatafafanua zaidi. Akizungumza na vikundi hivyo baada ya kukabidhi fedha hizo, mkuu wa wilaya Weta Abdalla Rashid Ali amewataka kuwa waaminifu katika matumizi ya fedha, huku akiwashauri waendelee kutafuta vyanzo vingine vya mapato. Hii bado mnao nafasi ya kutafuta vyanzo vingine na pesa nyingine na kuboresha miradi yetu na nguvu pia tunalenga kwa nayo. Kwa bahati nzuri nimeambiwa kwa fedha hizi zitakapotoka itakuwa sio mfuko wa riba. Mtapeana hiyo wenyewe kwa uwezo wenu na kwa kiasi ambacho mmejipangia tupeni kiasi gani. Ngopeni sana kwamba tusije kuwezea miongoni mwetu wajanja wakuchukua hizo pesa alafu kupotea nazo. Mapema mkuu wa division ya uhifadhi Mayasa Hamad Ali na meneja mfuko wa kutunza bahari Abubakar Osman Masudi wamehimiza matumizi sahihi ya bahari, huku afisa wa hamasishaji wa jamii Ali Said Hamadi ameeleza lengo la kuanzishwa kwa mfuko huo. Hiyo tunatakiwa tuwe na bahari yenye afya ili kuweza kuinua kipato chetu. Miongoni mwa wadau hao ambao wamejitolea katika kufanikisha na kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika sera hii ya uchumi wa buluu kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu ni wenzetu hawa wa MCC Mombasa. Athari za mmomonyoko wa bahari, athari za mazingira, hawa watazizuia ama kuzimaliza kabisa, kwa sababu wana mpango kazi wa kufanya kila baada ya muda. Swala Mkuba linakuja kama ikiwa ni motisha kwa watu ambao wamewiva katika uhifadhi. Kwa hiyo tukishaona kwa watu hawa wameshakuwa na mwelekeo mzuri katika uhifadhi, hii Mkuba inakuwa ni kama ni motisha kwao kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za uhifadhi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar. Asante sana Masanja Mabula kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Mbeya imewaalika wawekezaji kujitokeza kwa wingi kuwekeza katika mji wa kisasa unaokusudiwa kujengwa maeneo ya Tanganyika Parks na Iwambi katika eneo la TBC ili kuchochea maendeleo ya mkoa huo. Taarifa ya Epimakus Apolinari inafafanua zaidi. Wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametoa wito huo kwa wawekezaji kufuatia uwepo wa mradi wa upimaji wa ardhi wenye lengo la kuimarisha mipango miji na matumizi bora ya ardhi eneo la Tanganyika Packers na Iwambi, na kwamba iwapo mradi huo utakamilika Mei mwaka huu wataanza kutangaza uuzwaji wa viwanja hivyo. Mpaka hivi sasa tumeshapokea wadau ambao wanataka kujenga viwanda zaidi ya wadau 13 ambao wanakuja kujenga viwanda vikubwa kwa ajili ya viwanda vya nondo, viwanda vya plastiki, viwanda vya kutengeneza bidhaa mbalimbali za kufungashia na kadhalika katika maeneo ya Tanganyika Packers hapo. Lakini kuna vituo vya mafuta, makazi jumuishi yani housing estate, kumbi kubwa za starehe kwa ajili ya watu kula maisha. Kwa kweli lazima wale maisha kwenye mji wa kisasa kabisa ambao tunatarajia kujenga hapo katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kuna hoteli za nyota 5, 7. Chuo kikubwa cha afya ambacho cha chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa maana chuo kikuu cha Dar es Salaam wana kampasi yao kubwa kabisa ambayo itakuwa na kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba, lakini pia na
na hospitali kubwa kwa ajili ya kama ilivyo ya Benjamin Mkapa katika eneo lile la Tanganyika Packers. Lakini pia maeneo ya ibada lazima tumeweka zaidi ya viwanja 6, lakini pia mashamba yale niliyozungumza kwamba yataongezeka, yako 80, yatafika mpaka mashamba 100. Katika mradi huo zaidi ya viwanja 1200 vitatumika kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo kumbi za mikutano zenye kuchukua watu 10,000 hadi 20,000, nyumba za watumishi, vituo vya afya, shule na viwanja vya michezo. Nikiripoti biashara na uchumi kutoka mkoani Mbeya, Epimacus Apolinari. Asante sana Epimacus Apolinari kwa taarifa hiyo, na taarifa hiyo basi inakamilisha sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo, na sasa Lulu Ali yuko hapa kwa ajili ya upande wa habari za michezo na burudani. Naam, shukran sana Fatma Hassan kwa habari hizo za kutwa nzima leo, nami niko hapa kukujuza katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni kiungo biriani Lulu Ali, karibu. Na tukianzia kuangazia hapa jijini Dar es Salaam, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezindua hamasa kuelekea mchezo wa kwanza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, huku akitangaza kauli mbiu ya mchezo huo kuwa ni hatuishi hapa. Ahmed Ali amezungumza na waandishi wa habari za michezo jijini Zanzibar leo April 15 mwaka 2025. Kikosi cha Simba kinataraji kuwasili kesho Jumatano. Tutaondoka Dar es Salaam saa 3 na kufika hapa majira ya saa 5, na tutakuwa hapa kuanzia hiyo kesho Jumatano mpaka siku ya mchezo wetu. Tumeamua kuja kuweka kambi yetu hapa kujiandaa na kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Tulionelea tuje hapa mapema ili wachezaji waanze kabisa kuzoea kila kitu kinachohusiana na Zanzibar, ili ikifika siku ya mchezo wachezaji wawe familia kabisa na mazingira ambayo tunakwenda kukutana nayo siku ya tarehe 20. Kauli mbiu yetu katika mchezo wetu wa robo finali kwenda nusu finali tulisema hii tunavuka. Tuliweka wazi kwamba hii tunavuka kwa sababu tulihitaji kweli kuvuka kutoka robo finali kwenda nusu finali. Na sisi kwetu hatua ya nusu finali mwaka huu ilikuwa ni kitu muhimu kweli kweli. Niliwahi kueleza ya kwamba katika mechi hile tumeweka kila kitu mpaka uhai wetu kuhakikisha kwamba tunavuka, tunakwenda hatua ya nusu finali. Nguvu kubwa, kazi kubwa, juhudi kubwa, maarifa makubwa yalitumika kuhakikisha kwamba Simba anatoka robo finali anakwenda nusu finali. Ni hatua ambayo kila mwana Simba alikuwa na iota siku moja klabu yake ifikie hatua hiyo. Ni kweli ni timu ngeni, lakini ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa, ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na kama haitoshi wana kocha mkubwa kweli kweli ambaye Simba tumeshawahi kukutana naye kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho, akatufunga tukaondolewa. Nataka mjue ni kocha bora kiasi gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hivyo basi sio mechi ya kuchukulia poa. Serikali imesema lugha ya Kiswahili Tanzania imekuwa na kufikia kwa lugha ya 7 duniani, huku Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA likifungua vituo 17 kwenye mataifa tofauti duniani kote ili kuendelea kukuza lugha hiyo. Kutoka jijini Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba na taarifa zaidi. Haya yameelezwa jijini Dodoma na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Kiswahili kwa sasa ni miongoni mwa lugha 7 kubwa zaidi duniani. Serikali ya awamu ya 6 katika kipindi cha miaka 4 imefanikiwa kufungua vituo 17 vya kufundisha Kiswahili kupitia balozi za Tanzania katika nchi zifuatazo: Ufaransa, Korea Kusini, Uholanzi,
Italia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Mauritius, Sudan, Nigeria, Zimbabwe, Msumbiji, Uswisi, Afrika Kusini, Ethiopia, Ujerumani na Uturuki. Kuhusu kusimamia maslahi ya waandishi wa habari na maadili yao, Profesa Kabudi akawa na haya ya kusema. Serikali ya awamu ya 6 katika kipindi cha miaka 4 imefanikisha kuanzishwa kwa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari kama ilivyoelekezwa na sheria ya huduma za habari sura ya 229. Bodi hii ambayo ni ya kwanza kuanzishwa tangu kupitishwa kwa sheria hiyo ilizinduliwa rasmi tarehe 3 Machi 2025. Haya ni mafanikio makubwa na ya kihistoria katika kulinda na kukuza uhuru, ubora na uwajibikaji katika sekta ya habari na kuipa taaluma ya uandishi wa habari heshima na hadhi inayostahili kama moja ya taaluma muhimu sana duniani. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na huu ni ule wasaa kwenda kuangazia michezo kimataifa. Tukuungane na wanamichezo wetu akitujuza kinaga ubaga kuna ni huko katika upande wa kimataifa. Kupinga pendekezo la rais wa CONMEBOL Alejandro Dominguez la kupanua kombe la dunia hadi timu 64 kwa toleo la mwaka 2030. Dominguez aliwasilisha wazo hilo rasmi kwa baraza tawala la FIFA, akisisitiza kuwa mashindano hayo yanapaswa kukua kutoka washiriki 48 hadi 64 ili kuakisi ukuaji wa mchezo huo. Montagliani alisema kuwa ingawa CONCACAF imeunga mkono mageuzi mbalimbali kama vile upanuzi wa kombe la dunia la wanawake, hana imani kuwa kuongezeka idadi ya timu hadi 64 ni hatua sahihi kwa mustakabali wa mashindano hayo. Aliongeza kuwa hatua hiyo inaweza kuhatarisha mfumo mzima wa ekolojia ya kandanda inayojumuisha timu za taifa, mashindano ya vilabu, ligi na wachezaji. Rais wa UEFA Alexander Sheferin pia aliunga mkono msimamo huo, akieleza upanuzi huo kuwa ni wazo baya. Kwa upande wake, rais wa shirikisho la soka la Asia AFC, Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa, alionya kuwa ongezeko la timu litazua machafuko katika kalenda ya soka. Hata hivyo, FIFA tayari imeidhinisha muundo mpya wa timu 48 kwa kombe la dunia la 2026 litakayofanyika Marekani, Mexico na Canada. Na huko barani Ulaya, mechi za mkondo wa pili robo finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya zinatarajiwa kuendelea leo na kesho, huku washindi wa jumla wakitinga kwenye hatua ya nusu finali. Mechi mbili zitapigwa leo majira ya saa 4 usiku, ambapo Borussia Dortmund watakuwa kwenye hekalu lao Signal Iduna Park wakikipiga dhidi ya FC Barcelona kujaribu kupindua matokeo ya mchezo wa kwanza waliopoteza kwa mabao 4-0. Mchezo mwingine utapigwa kwenye uwanja wa Villa Park nchini Uingereza, ambapo Aston Villa watawaalika Paris Saint-Germain. Villa walipokea kichapo cha mabao 3-1 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Ni hayo tu katika michezo kimataifa. Mimi ni Salum Pelembo na hii ni Channel 10. Na mtazamaji, huyo ni mwana michezo wetu Salum Pelembo akitujuza huko katika upande wa habari za kimataifa. Tukilekea katika upande wa burudani, tuna hili ambapo ni habari ya kusikitisha, ambapo mwigizaji wa filamu nchini Hawa Hussein Ibrahim maarufu kama Karina ameripotiwa kufariki dunia leo April 15 mwaka 2025 akiwa nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa hizo zimethibitishwa na mdogo wake Safinewin Regasira ambaye alienda naye India licha ya kuwa yeye aliwahi kurudi kwa ajili ya kumwangalia mama yao ambaye ni mgonjwa pia. Mdogo wake Karen, ambaye mara ya mwisho kuongea na dada yake ilikuwa usiku wa kuamkia leo na alikuwa kwenye hali nzuri tu, alimwahidi mama yao kuwa hatamani kufariki ila rejea mzima aweze kutimiza yale aliyoahidi. Itakumbuka Karina alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya tumbo kwa zaidi ya miaka 9 na kufanywa upasuaji zaidi ya mara 24. Februari 25 mwaka 2025 alisafiri kwenda India baada ya kukamilika kwa taratibu zote
safari na gharama za matibabu kwa msaada wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na taasisi na watu mbalimbali akiwemo Sheikh Suleiman na Watanzania waliomchangia. Kabla kuondoka, Karina alitoa shukrani kwa wote waliomsaidia. Alionyesha matumaini makubwa ya kupata nafuu. Kwa masikitiko makubwa, matumaini hayo yamekatizwa na taarifa ya kifo chake, nasi tunamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Mtazamaji, na tukiangazia zinazobamba mtandaoni kutoka leo mtandaoni leo, habari kubwa ni tukio la mwaka 1912 ambapo wengi mtandaoni wamekuwa wakizungumza kuhusu meli ya kifahari RMS Titanic iliyozama katika bahari ya Atlantic kaskazini baada ya kugonga barafu usiku kuamkia siku hiyo mnamo April mwaka 1912 April 15. Janga hilo lilisababisha vifo vya watu kati 1490 na 1635 na kubaki kuwa moja ya maafa makubwa zaidi katika historia ya usafiri wa baharini wa kiraia. Ripoti za kihistoria zinasema kuwa wanamuziki wa meli waliendelea kupiga muziki hadi mwisho, wakitambulika kwa ujasiri wa wakati wa hofu kubwa. Titanic iliyotajwa kuwa meli isiyozama ilikuwa safari yake ya kwanza kutoka Uingereza kwenda Marekani ikiwa na abiria wa matabaka mbalimbali. Yote kwa yote, tukio hili lilibadili kabisa kanuni za usalama wa baharini duniani kote. Na mtazamaji, na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika upande wa michezo na burudani. Ulikuwa nami Kiungo Biriani Lulu Ali, kurudisha kwake Fatma Hassan. Channel 10 Plus. Kwa kutujuza kwa upande wa michezo na burudani. Na kwa taarifa hizo basi ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Endelea kusalia nasi na ninakuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 za nchini kwetu Tanzania. Mimi ni Fatma Hassan. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini na kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, Morogoro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, Morogoro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Singida pamoja na Dodoma, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.
10+.